Karibu tena mtazamaji. Ibada ya wafu ya kitaifa ya hayati Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi imewaleta pamoja watu kutoka pembe tofauti za taifa hili. Hii ikiwa bayana na msemo wake wa mkae kwa amani, upendo na umoja. Rais mstaafu amepewa heshima kama amiri jeshi mkuu aliyehudumu kwa miaka 24. Hata hivyo, baadhi waliofika kushuhudia hafla hiyo walikosa nafasi kwani kulijaa pomoni. Alfajiri, hata jogoo halijawika kwani miale ya jua bado kuchomoza kutoka mashariki, ila Wakenya kutoka mbali na karibu walikuwa tayari wameshatia nia na safari yao kufika katika uga wa Nyayo ilikuwa keshangoa nanga. Kwa uvumilivu walisubiri katika foleni baada ya kupokea magazeti na kofia zilizokuwa na nembo ya amani kwa wote ya mzee Moi, wakipewa kama ishara ya kumwenzi aliyekuwa rais wa pili ya Jamhuri ya Kenya. Kwenye misururu ni mama huyu Jen Nyandiko. Safari yake ilianza kutoka kaunti ya Nakuru. Kwake ibada ilikuwa muhimu zaidi, hususan baada ya kukosa fursa ya kutizama mwili wa Rais Moi katika majengo ya bunge. Madhumuni yangu kuja hapa, mimi ni Mkenya mzalendo. Nilipenda huyu mzee zaidi. Hata unaona tulipigwa naye picha wakati wa KANU. Hapa tulikuwa showground. Niliongea naye one on one. Nikasikia raha sana. So kifo chake kikanishtua. Ikawa ni lazima nije. Kumbukizi yake ikiwa ni jinsi walikuwa na mazungumzo naye mwaka 1999 katika maonyesho ya kilimo, na azma yake ni kuwa katika mazishi yake huko Kabarak hapo kesho. Ninashukuru kwa sababu kile kitu kidogo niko nacho ni alinipa free of charge. KANU, KANU ya jenga inji. Michael Orieng pia ni mkazi wa kaunti ya Nakuru. Mwendo wa saa 10 alfajiri ndipo alianza safari yake, alimradi kushuhudia aliyemwimbia miaka mingi iliyopita akipewa heshima zake za mwisho. Semoi nimekuwa naye kutoka 1979 nikiwa kiongozi ya wacheza ngoma. Mpaka wa leo nikasema mpaka nifike hapa. Hata masisi nitaenda. Mwendo wa saa 2 asubuhi na bado watu walikuwa wakimiminika hapa. Msafara wa rais pamoja na ule wa mwendazake Rais Moi ukiongozwa na bendi ya kikosi cha KDF ulipita. Doria ikiwa imeshikwa na maafisa wa polisi. Ila sio wote waliofika hapa walitimiza malengo yao. Wanakwaya hawa kutoka Samburu waliondoka kishingo upande kwani wimbo wao huu wa Lumoi ambao waliutunga hususan kwa hafla hii hawakuweza kuuimba uwanjani hii leo. Tulikuwa tunamwimbia himba ya kusipu rais kwamba tunakuja tu kumwambia kwa heri kwa sababu ametuacha. Na nimekuja nikijua mambo aliyofanya yana kumbukumbu nyingi. Yana kumbukumbu nyingi. Watu wengine katika watu wengi wengine watasema ni mbaya. Lakini kusema kweli Moi aliyofanya ameacha watu wengine hawataweza. Jamvi la ibada ya mwendazake rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi hapa katika uga wa Nyayo lishakunjwa. Sasa macho yote yanaelekezewa nyumbani Kabarak ambapo atapumzishwa hapo kesho. Kazogunga, runinga ya Citizen.